another one. Namu. Namu wanangu wapuani tena tupo ndani kabisa. Wanangu wapuani ili ni kungora na piga. Usije kalichukulia kubeza. Manako nakwambia Yoboyosi mwanenyu Yoboyosi. Tena Mungu kamjalia kafika kosti. Wasikia hiyo line mwanangu. Kajisebedua, kajiserembesa. Tunasema Yoboyosi pamoja na Mbala Mwesi. Mwesi sio huu Mwesi, ni Mwesi ujao tarehe 30 tariki pradi nom hapana mwanangu ni vile radhi tarehe 30 mwezi wa mechi sio ku mechi ya kucheza ya kungora sio mechi ya kucheza ya kufumania sasa tarehe 30 mechi. Tupo Mombasani mwanangu. Tupo Mombasani tena kaletewa na East African International. Kaleta ile show la bikini yale warembo wa kujilimbwende wanajifanya kusebedua. Na mwanetu kawakilisha hapo mie na Mbala Mwesi. Huo mwezi wa mechi. Wasiokuwa na wakislembwende kama Valentine watacheza mechi bila saka. Sasa Mombasa siwezi kungoja kuwaona. Soma lilo posta mwana, sitaki kulonga longa mengi manake mie sio njuga. Sio longi mengi mie sio njuga kwenye miguu ya kijanya titi. Na Kiswahili niye yangu mie na liposesi, nasema bikini mso Mombasa. Lapu, tuonane Mombasa mwanangu.